terra. Nilikuja hapa mwaka jana mwezi wa tano nikiwa na naumwa moyo. Nilipopimwa moyo ukakuta una tundu. Nikafika hapa nabii kaniombea, akaniambia niende nikapime. Na kweli nilipokwenda kupima nikakuta ile tundu limeshafunga. Ukabaki tu uvimbe. Sasa mwaka huu ni ukarudi kwenye ini. Nilipopimwa nikaambiwa na homa ya ini. Nikaja hapa Jumapili iliyopita nikapakwa mafuta hapa na bika niombea. Nikarudi tena Ijumaa hapa. Nilipokwenda kupima ini nimeshaona nimekuwa mzima. Amen. Namshukuru Mungu kwa sababu hii kwa kweli kwa uponyaji hapa ndio wenyewe. Umepona kabisa. Nimepona. Makofi kwa Yesu aliyeponya mama. Ndio. Sasa ukienda kule Moshi utawahubiria. Ndio. Utawaambieje? Nitawaambia nimekutana na madhabahu ya mbinguni na nimepona. Amen. Mm. Safi sana. Piga makofi kwake. Amina mama. Na vigelegele. Amina mama. Nenda kwa amani. Asante kwa ushuhuda wako. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niko mahali hapa napenda kushukuru Mungu. Nilikuja nikamshirikisha nabii na rafiki yangu tumesoma wote chuo. Hajapata kazi mpaka leo zaidi ya miaka mitatu. Ameamua kurudi chuo. Sasa juzi Alhamisi amepigwa simu akafanya interview amepata. Alhamisi ameitwa tena Ijumaa akafanya interview akapata, amepata kazi mbili kwa wakati mmoja. Jana amenipigia simu anasema ajua aende wapi na atakuwa Jumatatu. Ndio. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimekuja kusimama hapa kwa niaba yake. Ni mtu babu? Sasa kwa ndugu asema mtu simu sana. Na wako umesema mwakani nitafunga ndoa ameshanipeleka na nyumbani kwao. Amesha nitambulisha. Amesha kutambulisha. Mwakani tutafunga ndoa. Amina. KKT. Kama ndivyo tabiri. Makofi. Amina. Amen. Nawapenda. Ndio. Leo sina ushuhuda mrefu sana. Ila namshukuru Mungu. Jumapili Bwana kulikuwa na upako mkubwa sana. Nilifunga safari nikaenda kwenye shughuli zangu. Nikajikuta nafanya kazi, nilifanya sana kazi kwa nimeleta shukrani. Sina maneno mengi sana leo. Ila pia jamani mnapendeza. Mnapendeza sana. Amen. Pigeni makofi mnapendeza. Mwana asifiwe sana. Amen. Kabla sijasema lolote.